Hot and swarage, but stand is a company channel. Vana bakwela mo every day Ero ifetika la chepe pa do up. Vana bakagwela mo ndifetika la force kubacho sa matuvia yani vale tap. Tisadwa la kolela. This is rain season. Uyu mwana nakwela makumbira umo. Mwana wanga jana mchosa uyu. Mae kati bose tachoka pa nyumba inenisebenza. Sebenza la pese mwana afa. 2 months ya kulisa. Ivi vimaswa vivi maptamu ya jimu watu mchamu offense vipita pa doso na nasa kila wa mdala na masenza patu inalipila 50,000 tuwa tupakila waka drainage vya mbo piti. Hawa neba valipita vimaswa hivi uku bedroom siwa gona viko ola hivi. Ukasegula mawindo ni munyumba mote kununga suwa. Olo kudia simu ngaje munyumba mo mosquito kulina vidoe vamene vichoka vamene vipangika through ya mene suwa. So sisi gula ma windows, so tapapa tashua mwanzi, wa shitepo chumozi, walusaka wota.